mas otieno mkristo mjaluo. Otieno kajwangi mkristo mjaluo. Chris obure mkristo mjaluo. Haya. Mkisi, mkristo mkisi. Twende Eastern. Joseph Nyaga, mkristo mkikuyu. Twende Eastern. Muhammad Kuti, msomali muislamu. Elimi Muhammad, msomali muislamu. Tuje pwani. Najib Balala, marabu, marabu mswahili muislamu. Amazon King, mgiriama mkristo. Twende Western. Baba kamchukua msale mudavadi, mkristo mbaluya. Paulo Otuoma, mkristo mbaluya. Wikili Foparanya, mkristo mbaluya. Fred Gumo, mkristo mbaluya. Aya, tusikize Ruto sasa. Tuone kama naye aliweka Waislamu na Wakristo pamoja. Aya, Ruto sasa. Henry Kairotich, mkristo mkalenjin. David Churchill, mkristo mkalenjin. Phyllis Shapkosgei, mkristo mkalenjin. Felix Kosgei, mkristo mkalenjin. Aya, Farida Karoni, mkristo mkalenjin. Chelsea Kateri, mkristo mkalenjin. Simon Chelugui, mkristo mkalenjin. Willy Betty, mkristo mkalenjin. Nauliza, huu Yesu alishuka Rift Valley peke yake? Malindi Yesu hayuko? Eastern Yesu hayuko? Nyanza? Sasa angalieni, mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuwa mbaguzi wa dini. Tumuone Uhuru Kenyatta naye, baraza lake la mawaziri. Uhuru Kenyatta, Fred Matiang'i, mkristo mkisi. James Wenaena, mkristo mkikuyu. Amna Muhammad, muislamu msomali. Adan Muhammad, muislamu msomali. Aniwe Guru, mkristo mkikuyu. Rachel Omamo, mkristo mluo. Michael Kamau, mkristo mkikuyu. Jacobo Kemenyi, mkristo meru. Judwe Hungu, mkristo luya. Hassan Wario, muislamu borana. Najib Balala, mwarabu mswahili, muislamu. Charity Ngilu, mkamba mkristo. Joseph Leku, masai mkristo. Dan Kazungu, mgiriama mkristo. Sasa ikiwa huyu hajawa rais wa Kenya, ameunda baraza, amebagua hata wa kristo wa mikoa mengine. Amebagua wa islamu Kenya nzima. Na hajawa rais wa nchi. Akiwa rais wa nchi, hawa kristo wa meno mengine na waislamu watapata wizara kweli. Watapata wizara. Raila hakukoma hapo Raila. Wakati wa reforms, Ruto alisema waislamu wasipewe mahakama ya kadhi. Akatengeza red card. Akaenda Kenya nzima kwamba katiba mpya mahakama ya kadhi itolewe. Alosimama na waislamu ni Raila Amolo Odinga. Leo hii waislamu wana mahakama ya kadhi kwa bidii za mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, mtu ambaye ataokoa hii nchi kwa waislamu, wakristo, wahindu na dini zote bila kubaguliwa, hakuna mwingine isipokuwa ni Raila Amolo Odinga. Nikimalizia nikae. Kuna huyu Governor King hapa. Tangu aende huko, naye amekuwa mkabila na amekuwa mwizi. Juzi mwasikia nyinyi hapa Malindi kule mitangoni, mheshimiwa King anafukuza waduruma hati waende Kwale. Ningependa kumwambia Mijikenda ndugu moja. Hakata vota mduruma na mdigo na mtu wa Kilifi, ni ndugu moja. Kwa hivyo lengo lake hilo, anataka akiondoka gavana wa Malindi ayo ndugu yake. Na ndio maana ameunda paa.